mimi kama Deputy President William Samoei Ruto. Nimekuja kuomba kura zenu za Waluya tujumuike ili tuweze kuanzisha serikali yenye nguvu. Kuna watu wanasema ya kwamba siwezi kazi hii, lakini nawahakikishia ya kwamba nikikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, nitahakikisha ya kwamba watoto wetu wanasomea katika madarasa ya kienyeji. Ama sivyo wengo? Sawa sawa my friend. Uko pamoja? Asante.